mtu awe ana uwezo mkubwa wa kufikiri, nataka uwe mtu mkubwa. Kuna vitu vikubwa nilisema, nataka uwe mbunifu, awe anajua sana marketing, na awe mtu ambaye anajua kupanga, yani ile kupanga. Roho Mtakatifu alinijibu tu kwa siku ile, nikaa kaniambia uwe mvumilivu na beginners, watu wanaoanza. So siku ya kwanza namuona msaidizi wangu, ninasema hicho kitu ambacho nilimwomba Mungu, nilikuwa kushuhudia Mungu baada ya miezi sita ya kumfundisha mtu, kitu ambacho kilikuja kunifika ni kile ambacho nilimwomba Mungu. Nataka uwe hivyo. Mwana Mungu, ni kurejeshe nyuma kidogo pale tulipokuwa tukizungumzia swala la jina la biashara ambayo unaifanya kwa sasa, Ageless, si ndio? Na tukazungumza moja kwa moja kwamba Ageless jina lilikuwa likibeba maana ya muendelezo na isiyo na ukomo. Na tunajua kabisa swala lenye muendelezo na lisilo na ukomo linafunua urithi, swala la urithi. Sasa kwa sababu umetueleza vizuri kabisa chimbuko la hii jina, tungependa kufahamu labda biashara hii ilianzaje, au ulianza lini hii biashara, na kufanya biashara wewe binafsi ulianza lini? Kufanya biashara nilianza tangu nipo mdogo, kwa kuwa chimbuko letu kabisa familia yetu sisi ni wafanyabiashara. Sasa ile kuanza biashara haikunipa shida sana, japokuwa kuna kipindi nilikuwa najiambia mwenyewe kwa mimi sitaki kabisa kurudi kwenye biashara. Yeye nataka nikuweza chuo, nitafute kazi, basi kie. Kama biashara ni hali. Sawa, mimi sipo huko. Lakini baadaye naona tu Roho Mtakatifu akanirudisha huko kwa. Na sio kwa sababu nilikosa kazi, hapana. Mimi nimeweza tu chuo, nilipata kazi, nikawa nafanya kazi. Sasa baada ya mambo yangu kutokea, nikarudi nyumbani, Roho Mtakatifu akawa anaongea na mimi. Akaniambia, Nuhu, niambie sababu kubwa ya kufanya kazi ni nini? Hebu kuwa honest tu. Kwa nini napenda kufanya kazi? Sababu nikiangalia kazi ambayo nilikuwa nafanya na faida ambayo nilipata kwenye biashara, ndio hizo hizo tena kaanza kwamba inapita. Kwa kweli nilipokuwa naanza kujitafakari mwenyewe, na Roho Mtakatifu akasema, usipojiambia ukweli mwenyewe, yani uongo mbaya kabisa juu ya kuwa unajidanganya wewe mwenyewe, sio Roho mdanganya mtu mwenyewe. Kwa hiyo nilikuta napenda kufanya kazi, kwa kuwa nilipokuwa naangalia movie nilikuwa navutiwa na mavazi ya kazini. Sisi watu wanavyotoka. Suti, ideals, kila muda huko nadhifu, umebeba laptop yako hapa, nikasema ndio maisha yangu. Kwa hiyo hata kwa nini nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na nguo nyingi sana, yani nguo nyingi sana. Kwa muonekano uonekane kila wakati mbele. Sasa so nilikuja kujenga ukweli. Niliumia sana. Kwa hiyo nikasema kwa ni kweli maisha yangu yote nikatumia kazini kwa sababu ya muonekano. Hapo nilikuwa ndo point ya tena round. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia, okay, unachukua niambie ukweli mwingine, kwa nini unachukia biashara? Kwa kweli nikajikuta tu mimi sipendi tu biashara za kawaida. Nataka kufanya biashara kubwa. Nataka kuwa mfanya biashara mkubwa. Sio tu biashara za kuuza accessories na headbands. Natamani nikiona kitu kama KFC. Yaani ni kitu cha Ulaya kimekuja mpaka Tanzania. Kila kitu ni vile vile, amevuka mipaka. Mipaka kwa hiyo katika ubora ule ule, yani ukienda huko London, sio ukienda wapi, unakuja Man City, KFC ni hiyo hiyo. Nikaa napenda hicho kitu. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nakichukia sana kwenye biashara ni kushinda kazini siku nzima. Ratiba zangu zote zimefungamanishwa na biashara yangu. Ngambia Roho Mtakatifu, kifo kunisaidia vitu viwili. Nadhani mimi naweza nikarudi tena kwenye biashara. Na kweli akaanza kunifundisha sasa hapo. Nakumbuka mtumishi wa Mungu, mtume wa Mungu Wilbert Maridadi, kuna siku alinichallenge. Naye alikuja kuniuliza hilo swali. Kwa nini nataka kurudi kazini na kazi fulani? Nikamwambia wewe juu tu. Yaani pale unalipiwa paka ada za watoto za shule. Ilikuwa inavutia macho. Acha kabisa. Unalipiwa katika sio tu shule za kawaida, yani international. Zile shule za ada ya milioni 40, unapewa house allowance dola 2000. Mimi nikamwambia mimi ndio maisha ndio nataka. Kuna kitu aliniambia kwa kweli kilirutit kwenye moyo wangu kama mwezi mzima. Akasema, mimi nakushangaa, hujawahi kufikiria kufanya biashara ambayo itawasomesha watoto wako shule za milioni 40. Hujawahi kufikiria kufanya biashara ambazo zitakupa vacation. Hujawahi kufikiria kufanya biashara ambazo zitakupandisha ndege.
nikasema kweli, kwani fulani fulani anawezaje? Nikaanza kufikiria wale wafanyabiashara wakubwa ambao, au pia wafanyabiashara wakubwa ambao wana sponsor wale washirika ambao yanatupandisha ndege. Kwa nikajiapisha, nikasema mimi lazima nitaweza. Sasa katika kuweza, Roho Mtakatifu akaniambia unaanza na mbegu. Kwa unaponiambia ageless, imeanza kama mbegu, lakini ikija kuwa kubwa. Sijui neno la Mungu linaposema inaanza kama mche, lakini baadaye inakuja kuwa mti mkubwa, mpaka ndege nini wanakuja. Kwa inaweza ikaanza kama wazo la accessories, lakini baadaye inategemea kuona mti mkubwa ambao utakuwa ni kama kivuli kwa ndege, kivuli kwa watu wengine, itagusa maisha ya watu wengi sana na kutimiza ndoto zangu ambazo nilikopo ninazitafuta katika kazi. Na ulisema umegusia kabisa hapo kwamba tangu huko chuoni ulikuwa unasema uwezi kabisa kufanya biashara na kitu ulikuwa hukipendi kabisa. Sasa hivi bado hupendi kufanya biashara na haufurahii biashara yako, au kuna tofauti kidogo katika ufanyaji biashara? Kusema ukweli, sasa hivi ni tofauti na mtazamo wangu wa hapo nyuma. Sijafika sehemu ambayo naiona kwenye macho yangu, lakini ukiniambia leo hii nirudi kazini, kufanya kazi sio kitu kibaya, kitu kizuri sana. Sana sana kama unajua kwa nini uko kazini. Sio kama sisi. Sisi wengine tuko kazini kwa ajili ya mionekano, labda nakupata hizo hela tu, lakini hatukuwa na malengo kwamba mimi niko kazini kwa sababu fulani. Sasa kama sijasema kwamba kuajiriwa kazini sio kitu kibaya, kama uko kwa ajili na unajua kwa nini uko pale. Sasa mimi kwa sasa ukiniuliza tena nitakwambia naweza nikapenda tu ile pasela za haraka haraka, fanye kazi usifanye kazi, mshahara uko pale pale, kwa sababu pia biashara inahitaji discipline kubwa sana. Naweza tu nikawa nimemiss upande wa get quick money, lakini ukiniambia kabisa nirudi nitakwambia hapana, hii kwa sababu kuna mawazo ambayo yameshazaliwa ndani ya moyo wangu, ambayo ni makubwa, yapo kwenye mchakato kama mbegu, nizaka kama haijatoka bado, lakini huko napoenda ni makubwa sana. Na pia umetujuza kwamba watu wengi tunakimbilia katika kazi kwa sababu kuna muda unaweza ukafanya na usifanye na bado mapato yako na malipo yako yakawa pale pale. Nikikurudisha zaidi kwenye swala la biashara, unawezaje kubalance kati ya utumishi na biashara? Iwapo kama mtazamo wa mara ya kwanza ilikuwa ni kwamba pesa itapatikana uwepo mahali unapotakiwa kuwepo au usiwepo mahali unapotakiwa kuwepo, hiyo kwenye biashara yako unayoifanya sahihi, kuna jambo lolote ambalo limetokea la tofauti linaokufanya uweze kubalance kwenye biashara na kwenye huduma? Unawezaje kumanage biashara na huduma na kwa wakati sahihi? Nadhani neno la Mungu linasema kila jambo lina wakati wake. Ndio. Sana sana kama yeye mkurugenzi wako ni Roho Mtakatifu, atakunyoosha sana kwenye hatua hiyo. Ndio. Atakunyoosha kwa kukupangia ratiba ambazo zitakulazimisha uwepo sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Kwa mfano, kuna siku nilikuwa niko kazini kwangu, ndio, ilikuwa majira ya saa 3:30 hivi kuelekea saa 4. Nikawa na sali kwa sababu nina msaidizi anafanya kazi nyingine, akaingia mteja sikumsalimia. Nikaa kwa sababu nipo taratibu na sali. Roho Mtakatifu akaniambia huu ni muda wa kuwa productive. Wow. Mbona? So nikasema okay, sawa. Kwa nikaacha kusali, nikaa na msikiliza na mimi mteja nampa ushauri akitaka. Kwa Roho Mtakatifu akaniambia ukipo kazini usichanganye hivi vitu, vendi pamoja. Kuna nidhamu ya kukaa kazini na kuna nidhamu ya muda wa maombi. Okay. Nikirudi nyumbani, niko na muda wangu, mimi nitulia na kuwa naanza labda kucheti na wateja nini. Roho Mtakatifu ananiambia sasa labda ni saa 4 usiku. Lazima ujiwekee mipaka ya kibiashara na ujiwekee mipaka ya kikazi. Kuna muda ni usiku wa manane. Mtu anakupigia simu anahitaji kutiwa moyo. Roho Mtakatifu pia atakufundisha kwamba ni muda wako wa kupumzika. Kwa hiyo ukishakuwa na mkurugenzi kama Roho Mtakatifu atakupangia muda wa kupumzika. Kuna muda wa kukaa na familia, kuna muda wa kuwa mfanyabiashara na kuna muda wa kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa mfano niko nani, yani nakuwa napenda kuangalia maisha ya mfalme Daudi. Yeye alikuwa ni mfalme, kwa sasa hivi tungesema ni mwanasiasa, politician, yes. Hapo hapo mfalme Daudi alikuwa ni mpiganaji maarufu, tunajua alikuwa jemedari, yuko vizuri. Hapo hapo tunaona mfalme Daudi alikuwa ana mahusiano makubwa sana na Mungu. Yaani walikuwa wana relate sana,
aliyeandika Zaburi. Ukisoma zile Zaburi utaona kwamba mfalme Daudi alikuwa na ushirika na Mungu au Roho Mtakatifu. Sasa najiulizaga, huyu alikuwa anaweza vipi haya yote? Anawezaje kumanage yote hivi kwa pamoja? So ukishakuwa na Roho Mtakatifu atakusaidia. Kama nilivyosema hapo awali, atakufundisha, atakuonyesha njia, atakuongoza na macho yake siku zote atakutazama. Hata ukienda sehemu ambayo sio sahihi, atakurudisha. Kuna muda mwingine Roho Mtakatifu anaambia, unaweza ukafikia siku hiyo mtumia masaa mangapi unazuru huko huko Instagram. Wow. Kwa unajikuta, ah, Mungu wangu, lazima nipo sehemu sahihi. Au unakuta nipo Instagram na naangalia vitu vya Mungu wala sio vitu vya kidunia. Roho Mtakatifu anaambia, unaonaje sasa hivi kusoma kitabu? Umeona, kwa sababu hauna wateja na upo ofisini, unaonaje sasa hivi ukasoma kitabu? Nasema haya, nasoma kitabu. Au ukiwa unasoma kitabu, wateja wako wanakupigia, unaonaje ukiweka hicho kitabu chini ukawasikiliza? Yes, nakumbuka kuna siku moja, kuna mteja mmoja aliingia, afu dada akawa anamsikiliza. Okay. Roho Mtakatifu akaniambia, nenda kamsikiliza. Wow. Nikaendelea kusoma kitabu changu hapo na nasema atakuwa ni mawazo yangu. Lakini baadaye nikaamua kutii. Nilipoenda kumsikiliza, ah, yule mteja, unajua katika wale unaweza kaje ya mteja mmoja anakupa mauzo ya watu 100. Na ni mteja tu ambaye alikuwa anahitaji uchangamfu, alikuwa anahitaji kupewa ushirikiano ili anunue. Yes. Oh, namshukuru Roho Mtakatifu, niweza kuisikia ile sauti yake, nikaweka kitabu changu chini, nikaenda kumsikiliza mteja. Kuna muda mwingine unajifanya wewe ndio mama maombi nini, kila mtu mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, nimejifungia ndani, niko serious. Roho Mtakatifu ananiambia, unaonaje leo hii ukawapigia simu ndugu zako ukawasalimia, au uende ukakae na wazazi wako mkaongee tu mkazungumze. Kwa kila kitu kina wakati wake, na Roho Mtakatifu mwenyewe kama kweli alikupa hizo kazi tofauti tofauti kama utumishi na biashara, atakufundisha kubalance. Kwani mpenzi mtazamaji, amna mtumishi wa Mungu ambao ni hapo kweli ni mtumishi wa Mungu na hapo kweli ni mama? Na wapo, ni wengi sana. Hizo ni huduma mbili tofauti. Hawezi ukasema mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi sitaki kuwa mama, niko serious na maombi na Roho Mtakatifu. Ukisha kuwa mama hapo kweli ni mke, hawezi kusema mimi sitaki kufanya kazi ya Mungu kwa sababu mimi sasa hivi ni mke wa Mungu. Yaani vinaenda kwa pamoja. Roho Mtakatifu atakufundisha kuwa mama, hapo hapo lazima uwe mke. Hizo ni huduma mbili tofauti. Hapo kwa ni mtumishi wa Mungu, watu wanataka kusikia kutoka kwako Jumapili, watu wanataka kuona kutoka kwako, mtoto wako anakuhitaji, mume wako anakuhitaji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakusaidia kubalance. Na kuna watu wanaenda mbali zaidi, yeye ni mama, ni mke, mtumishi wa Mungu, mfanya biashara. Yaani inakuwa kama hujamsikia Roho Mtakatifu na hujajifunza kuongozwa na yeye, itakupo ni ngumu kubalance. Eza ukawa mama sana, utumishi ukalala. Ukawa mtumishi sana, watoto wako wakawa umewaignore kiasi fulani. Kumbe sio jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kazi. Na kama umesema, tumepata darasa zuri sana la time management, jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anakufundisha kufanya vitu kwa wakati sahihi na kwa muda ambao ni sahihi kwa kitu husika. There's an overflow of joy.